Mam! Yes, baba. Tutapata mtoto mwingine siku gani? To discuss na daddy. Na by the way, watoto utoka wapi? Mama ubeba mimba, alafu anajifungua mtoto. Hapana! Mtoto ananunuliangwa sokoni. Alikuambia hivyo? Mi najua. Nani alikuambia? Daddy ndo aliniambia. I wonder. Okay. Watoto ununuliwa sokoni. Alafu anaekwa kwa tumbo ya mamake. Mamake anajifungua, anamzaa. Hapana! Watoto utolewa sokoni, wanapelekwa na gari hosi. Wataka kusema mtoto wako mwingine ni ya mama? Okay, sawa basi. Kwa nini tumbo ya mama inakuanga kubwa? Anakulanga chakula mingi. Wataka kusema mtoto analetwa hosi na gari alafu tumbo ya mama inakuwa kubwa? Yes. Kwa nini mama anaendanga hosi? Gari inaleta mtoto hosi kutoka sokoni, mama anamuendea. Then mbona gari silete mtoto direct home, impeleke hosi? Hesabu kidogo, ndekuwa surprise. They're smoking. So kutoa watoto wapi? Heaven. So heaven, ikona trillions and trillions of babies. Heaven hujua jitapatia mtoto mgani, mzazi mgani. Wamepangwa len, hivi, kama kwa bank. Na kwa nini tumbo ya mama ukiguza hivi, unasikianga kitu kitembea tembea? Na gasi imejaa kwa tumbo. Wewe unajua? Kaa ukijua hivyo. Hey, na watu wazima mko na stress, mtoto anaweza ingia aje kwa tumbo ya mama? Hey! Okay. Okay. It's on. Hey! It's on.